Popote pale ulipo mtazamaji wangu, nina neno kwa ajili yako kutoka kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba usizini. Neno usizini manake ni miongoni mwa amri za Mungu, zile amri 10 ambazo Mungu anakataza watu wasifanye mapenzi nje ya ndoa. Mapenzi nje ya ndoa maana yake ni kwamba unamchukua kahaba, unamchukua mwanaume yeyote yule kabla mjafunga ndoa, mnaanza kufanya mapenzi. Huo ndio unaitwa uzinzi au uasherati kwa lugha nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anazini, Biblia inasema kwamba, kusoma kitabu cha Mithali kuna sura moja inasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana yake brain zako zinakuwa zifanyi kazi sawa sawa. Lakini pia haitoshi, itapelekea ukianza mambo ya ukahaba, mambo ya ngono, mambo ya uzinzi, ni kwamba yanaondoa ufahamu wako unaondolewa. Ndio maana unaweza kumhonga chochote kile, na kwamba akili zenu zinakuwa sasa zinaharibika. Lakini si hilo tu, lakini pia kama wewe utaanza mambo ya mapenzi nje ya ndoa, maana yake unapelekea mfuko wa uzazi kuharibika, au wakati mwingine usizae kabisa mtoto. Kwa hiyo ni shida, ni hatari sana kwa mtu yote ambaye anafanya ngono. Kwanza unajidhalilisha, unaitwa kahaba. Neno kahaba kwa lugha ya Kiebrania au ya Kiyunani maana yake ni limwanamke au limwanamume au lijimama fulani au lijibaba fulani au baba fulani au kijana fulani au binti fulani ambaye anahajiheshimu. Yaani yeye ni mtu wa bandika bandua, ni mtu ambaye anaweza akafanya ngono nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutazamaje? Anaona kama wewe ni mkosaji mbele za Mungu, lakini pia katika amri za Mungu na kumevunja amri za Mungu na huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nina neno kwa ajili yako. Na neno kwa ajili yako mchana huu. Na neno kwa ajili yako jioni leo. Na neno kwa ajili yako asubuhi leo. Unanitazama. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya mapenzi nje ya ndoa? Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya uasherati? Ndio maana imefika mahali wakati mwingine hata katika jamii watu kama hao wanakuwa wanapoteza heshima kabisa, kwa sababu wanafanya mapenzi nje ya mpango wa Mungu. Hicho kibabu hicho nacho hicho. Hicho kijibabu hicho nacho hicho. Je, ni mume wako huyo? Huyo babu ulienaye huyo. Wewe unanitazama. Huyo mke ulienaye ni mke wako mwenyewe? Umefunga naye ndoa? Question mark. Alama ya kuuliza. Ni mke wako? Umefunga naye ndoa? Au ndio yule malaya unayefanya naye ngono? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba usizini. Neno usizini halina discussion, halina mjadala. Maana yake ni Mungu amekuzuia. Vinginevyo basi nendeni mtafute mchungaji yule aibariki hiyo ndoa, aifunge ndoa. Haleluya. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Kama unahitaji mafundisho kama haya, unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, alafu tukawasiliana nikatumia masomo mengine zaidi. Na kama neno hili limegusa moyo wako, unatamani kumpokea Yesu kuwa Mwokozi katika maisha, unatamani kuokoka, kuanza maisha mapya, maana Biblia inasema kwamba walio katika Kristo Yesu wamekuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale imepita, unakuwa mpya. Omba maombi haya ya toba, niombe kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote kuanzia sasa, kwa kumaanisha kuziacha. Mungu nisaidie kuacha roho ya umalaya, roho ya ukahaba iliyofunga ufahamu wangu, katika jina la Yesu Kristo hai. Natubu na kuokoka. Sema amen. Mungu akubariki. Naitwa Mtume Christian Basili, kiongozi mkuu wa makanisa Active Apostles International Ministries hapa jijini Mwanza. Amen.